Oya, Mambo Baby, kama ya subscribe kwa channel hii, kumbuka subscribe in 1, 2, 3, 4, 5, subscribe. Ndiyo, leo tuko Kuwait Airways. Kuwait Airways, eh. Hii ni review yangu kutoka Kuwait Airways. Kwanza hata ukiangalia lenyewe, ni goma lenyewe. kutoka Bahrain to Istanbul. Baada yangu ni kutoka Bahrain mpaka Istanbul. Na ukizingatia flight yenyewe ilipokuwa, acha kunifuata sababu unajua usiponifuata utapata hizi review za ndege, na unajua ukikuwa kukuku ndege na ndege gani nzuri. Na ukiangalia ndege nyingi huwezi saviwa chakula kikiwa kiko na kijiko cha kawaida, lakini hapa Kuwait Airways Boeing 777-380 unapata chakula, menu nini, menu unapata pia menu. Menu ukiwa hata na unaona, unapata mpaka menu yako, menu card, unajichagulia chakula unachotaka, mambo kama yote, si ndio? Usisahau wewe unanifuata kabisa, nifuate, ili basi nikiwa na upload video kama hizi, wewe unajua unakuwa wa kwanza, ili ukienda kubook your next flight, unajua ndege gani ya kubook, na kwa nini ubook ndege hiyo, na ni nini kizuri kwa ndege hiyo. Hii ilikuwa ni jani yangu ya kutoka Bahrain mpaka Istanbul, na uzuri wa hii ndege ni kitu moja, haiwezi kujaa. Kwa hiyo unaweza ukajimwayamwaya ukiangalia, unaona viti vimebaki, viti vingi sana. Ukiona mpaka upande ule viti ni vingi, na hata huko unaweza ukalala pia, yaani viti kama vyote viko bado vacant. Kwa hiyo wewe ukiona muda sawa, si ndio? Unaweza book, ukisha book tiketi yako safiri. Na kitu kingine ambacho naweza kaongelea ni kwamba hata airport pale ukiwa unatokea Middle East kuelekea Europe ni rahisi, sababu hata airport sifuri sana. Na kitu kingine pia kwa watu Afrika wanaosafiri kwenda Europe au mahali popote, be presentable, vaa vizuri, kaa poa, shine as much as you unaweza, si ndio? Ili basi ukifika mahali unapofika ufikie ukiwa usalama na upendo na nini, na ukipita mahali ukavuti sana, si ndio? Hizo ni trick tu nawaambieni, na si kwamba nawaambia sababu eti mbaya, lakini hii ni overview tu, na ni kwamba alafu pia na variety ya chakula unayopata. Ukiona unaenda kwa ndege mpaka unapewa menu ya chakula. Menu ya chakula unapewa, ina maana si kwamba utalipa sana, lakini pia wewe unajua unachokifanya. Na niweza kuambia tu mambo mengi, lakini sasa unajua video ziende tu chache, dakika 2, 3, 4 hapo, ili msije mkaona unaboeka sana. Na kama hujasubscribe kwa hii channel, kwa tafadhali subscribe. Si mbaya ukisubscribe, ukisubscribe share kwa watu wengine, ili nao wajue kwamba inawezekana. Na kama mimi mtoto wa mzazi ambaye alikuwa anauza maavocado ili niweze kwenda shuleni, mzee aliyekuwa anakata matawi ya kahawa ili niweze kwenda shuleni, niliweza. Hata wewe utaweza, si ndio? Ili kuimpact tu maisha ya mtu aliyeko pale ambaye amelose hope, never lose hope, sababu maisha utakavyojiweka ndivyo itakavyokuja. Mimi nilijiweka kwamba inawezekana, ndio maana yake inawezekana, si ndio? Hata wewe jipige kifua kusema inawezekana na itawezekana. Ilikuwa ni Kuwait Airways, the best airways tazamdayoiona sasa hapa Middle East kutoka Qatar na Saudi. Shukrani na have a great time.